Na baba hapo unatokea wapi? Mchungaji natokea Mabwe Pande. Ah, unatokea Mabwe Pande. Nafikiri tuliwasiliana jana usiku. Unaitwa nani? Isa. Ah, sawa sawa, yeah. Isa. Ndio, yeah. Ulikuja na tatizo gani Isa? Mimi nilikuwa na matatizo ni makubwa. Yameanza muda mrefu. Mm. Ilifikia kipindi nikakoroga sumu ili ninywe mwenyewe nife. Kuna mtu kanisimamia ananiambia, "Kwa nini unateseka kunywa sumu hii?" Basi nilikuwa na pakiti mbili za sumu ya panya. Siku ya kwanza niliweka pakiti moja, siku ya pili ndio sasa nikaamua kwamba ile pakiti iliyobakia ninywe. Nikaikoroga kwenye glasi. Nilipeleka mkono nataka kunywa, nikaona mkono mwingine ukaja ukanishika, ambaye alikuja kwa sura ya mamangu mzazi. Okay. Akaniambia, "Upumbavu gani huo unataka kufanya? Achana na habari hizo." Basi mimi nikachukua ile glasi nikaenda katumbukiza chooni. Nilivyorudi ndani kulikuwa na kamba zile zinazoshikota zile za katani zile. Basi nikata kamba nikajifunga shingoni. Naambia huyu mtu anakuja ananiambia, "Kwa nini sijitundike hapo?" Basi nilivyojifunga ile kamba nikapanda sasa. Sasa mimi duka langu liko kwenye container. Kwa hiyo sehemu ambayo naambiwa jinyonge ni kwenye container. Urefu ulioko pale juu mpaka kufikia mimi siwezi kujinyonga, ni pafupi. Kwa hiyo nikatoka na kamba ile saa 8 usiku. Nikaa nakimbia mtaani. Jamani nataka kujiua, jamani nataka kujiua, jamani nataka kujiua, jamani nataka kujiua. Nikaenda kwa katibu wa siasa anaitwa Bwana Selemanidi. Basi akanipeleka kwenye maombi usiku ule. Nikaombewa tangu saa 9 mpaka alfajiri ile hali ikatulia. Sasa pamoja na kwamba ile hali imetulia, lakini kuna matukio ambayo yananitokea kila wakati. Hivi mpaka sasa hivi ninavyosema, dukani kwangu kuna nyuki wamejenga mzinga pale pale sehemu ambayo ninauzia. Na hali nyuki kila siku lazima wangate mtu mle ndani. Unaona, sasa hali kama hiyo ikaniendea, nikaona kama ni vitu ambavyo sivyo. Jana ndio nikakupigia simu, "Mchungaji, nimeona maombi unayoombea watu kwenye YouTube yameniingia. Nimeona yule kijana wa Freemason alikuwa unamuombea, akaeleza matatizo aliyomkuta." Basi nikashawishika. Mimi ni familia ya Kiislamu. Nikawaamsha wanangu, nikamwamsha mke wangu, nikamwambia, "Naombeni maombi. Mimi kesho naenda kwa mchungaji. Nipe baraka nzuri niweze kuongea na mchungaji, nikamweleza matatizo yangu, atakayoniamulia nitaleta hapa nyumbani." Basi asubuhi nimekuja, nimefika hapa. Lakini nilikuwa napata tabu sana pale karibu nije nikushike, "Mchungaji, acha. Mbona unaniumbua? Acha tabia hiyo, sipendi." Pale wakati nimekaa pale nilikuwa napata maumivu makali sana, natetemeshwa. Hasa ulipoimba ule wimbo kwamba kisichopandwa na Mungu king'olewe. Basi nilikuwa napata tabu sana, mchungaji. Natetemeka, nimesimama pale ili nipige makofi na wenzangu. Nimeshindwa nikabakia kuinama, nimekamata kiti, natikiswa mwili mzima. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yananipelekea. Sasa hivi kiuno hiki chote hakifanyi kazi. Lakini kwa hali ambayo nimetoka hapa, Uko shwari. Naenda popote vile. Piga makofi kwa Yesu. Umesema unaitwa nani? Naitwa Isa Ramadhan. Isa Ramadhan. Okay. Isa, kweli tuliongea kwa simu. Nikakudirect hapa, nafikiri umefika, umefanya jambo kubwa sana. Japo nimehangaika sana, nimeenda mpaka makanisa huko bondeni huko. Aha, ukusoma ramani vizuri wakati unakuja. Naam. Kwa hiyo nyuki wako kwenye container lako? Wako kwenye container, yani kwenye kona kama pale. Ukiingia mlangoni ndio wanakutazama. Na ukiingia tu wanakuzingilia mlangoni. Okay. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza kulikuwa na mkutano wa bunge. Mimi ni kiongozi pale. Nimefika kwenye mkutano, nimekaa bungeni pale. Hapa hapo mji mpya. Majirani zangu wakaja, "Bwana Ngoma, duka mbona limejaa nyuki? Nyuki hamna pa kwenda." Basi nikaingia wasiwasi. Nikatoka kwenye mkutano nikaenda nyumbani kuangalia. Kufika nikakuta nyuki wamejaa. Nikampigia simu mdogo wangu ambaye kidogo naye ana upako. Nikamweleza, nikamwambia, "Bwana duka, dada, dukani kwangu kumejaa nyuki." Akanambia, "Sema kwa jina la Yesu nyuki mtoke, hapo sio mahali penu." Basi mimi nikakemea vile, afu nikafunga milango yote, nikaondoka, nikaenda kwenye mkutano. Nimerudi kwenye mkutano, cha ajabu ni kwamba sikukuta nyuki hata huyu mmoja, wakati mlango umefungwa. Mnaelewa mchungaji? Sikuelewa wale nyuki wametokea kwa njia gani. Lakini sasa hivi sasa ni wiki ya tatu nyuki wamejenga mzinga
kabisa yeah. Wamefanya makao. Wamefanya makao. Sawa sawa. Sasa bwana Ramadhani? Naam. Athmani? Isa. Isa. Kwa Yesu kama ulivyosikia neno, umelisikia vizuri neno? Nimesikia. Mhm. Kwa kupona kwa Yesu ni kitu rahisi sana. Naam. Rahisi sana. Mungu anachotaka tumpe maisha yetu atuokoe. Alafu kabla sijapata matatizo hayo, nimota Yesu. Yesu alinijia akiwa amepakatwa na Mama Maria huko anavuta rosari. Asubuhi niliamka nikajikuta na alama mpaka sasa hivi nafikiri ipo alama kama msalaba imetokea hapo. Okay. Sasa sikuelewa kwamba sikupewa mwanga kwamba hichi ninachoambiwa ni kitu gani. Sawa sawa. Sasa ndio nakueleza hivi. Mpe Yesu maisha yako akuokoe. Amina. Dini haitakusaidia. Amina. Kwa sababu kikaa kwenye dini maisha yanapita. Mungu anatusubiri. Amina. Amekuita mwenye mbingu ni Yesu tu. Amina. Tukirudi kwake, haya maisha kwake ni madogo sana. Utakuwa na roho za kujiua, nyuki watapotea, utakuwa na mamlaka. Amina. Utashinda kwa jina la Yesu. Amina. Kama unavyoona kwa YouTube wengine, wewe nawe Mungu atakupa kushinda. Basi mchungaji, naomba uniombee mke wangu naye akubali mwelekeo ambao naenda nao sasa hivi. Mhm. Kwa sababu katika familia ya nyendoa inabada muone makubaliano kwa wote. Sawa sawa. Naomba unipe nguvu ya kumshawishi mke wangu naye aweze kufika katika kanisa hili. Kanisa hili nimelipenda. Unalipenda? Okay. Na. Sawa sawa. Asante sana bwana Isa Ramadhani. Jambo kubwa la kujua, safari ni ya peke yako. Kwenye jeneza anakaa peke yangu. Umeona Mwalimu Msefu ameenda peke yake, ameacha mke. Nimeona. Bwana Kijazi ameenda peke yake. Mwanamke sijui kamwacha wapi? Kamwacha duniani. Mke wake kamwacha wapi? Duniani. Duniani. Sasa na wewe utaenda peke yangu. Kwanza unaamua wewe. Mke naye ataamua maamuzi yake. Naam. Kwa sababu safari ya kwenda mbinguni ni ya peke yako. Tunakaa duniani wawili tu, lakini siku ya kufa ni peke yako. Kwa ni vizuri ukaamua kwanza kama Isa kwamba mimi niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Alafu nitaenda kumshawishi mke wangu akubali akatae, lakini mimi nimeshaamua. Amen. Yes. Kwa hiyo nitakuombea, Mungu atakubariki. Amina. Mikosi, balaa, matatizo utayaona tena. Na wewe ndio utasimama kuwaeleza wengine. Amina, amina. Uko tayari? Niko tayari kwa nguvu zote. Piga magoti. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba uniokoe. Naomba uniokoe. Tangu sasa. Tangu sasa. Nibadilishe. Nibadilishe. Mawazo yangu. Mawazo yangu. Akili yangu. Akili yangu. Nikutumikie. Nikutumikie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Naitaka mbingu. Naitaka mbingu. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kazi za giza. Kazi za giza. Mapepo. Mapepo. Majini. Majini. Maroho yote. Maroho yote. Roho fatilizi. Roho za Roho fatilizi. Roho fatilizi. Zishindwe. Zishindwe. Kwenye familia yangu. Kwenye familia yangu. Kwenye duka langu. Kwenye duka langu. Nyuki. Nyuki. Zihame. Zihame. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tangu sasa. Tangu sasa. Nina mamlaka. Nina mamlaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tutatenda makuu. Tutatenda makuu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama. Yes. Yes. Bwana Yesu, mbariki mtumishi Isa Ramadhani. Kama ulivyofanya kwa wengine aliyoona kwa YouTube, iwe zamu yake na yeye kwa YouTube. Watu wapokee muujiza wake unayempa. Kuna nyuki wala panya atakayemkaribia. Uchawi wote tunaubatilisha. Majini yote tunayabatilisha. Kila silaha itakayofanyika juu yake isifanikiwe. Kwa jina la Yesu anayemlani, anayembariki. Mpe msimamo wa kusimama imara bila kujali wana ndugu, wana nzengo watasemaje. Bali asimame kama yeye kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu. Pokea kila baraka kuanzia leo, sema amen. Amen. Makofi na vigelegele. Barikiwa sana. Kwa hiyo baada ya kusimama unahitaji upate mwalimu wa kukufundisha. Ambaye mwalimu yuko wapi, mambo yapande? Ya. Asante sana. Atakufundisha, atakupa neno, atakuwa unakuja naye mnaishi sehemu moja. Piga makofi wewe. Jehova, asante. Jehova, umeua.
Asante, asante. Jamani, nimesema tutakuwa na ibada ngapi? Kutakuwa na muda kusali masaa matatu matatu tu. Amen. Kanisa litajaa muda si? Wale wenzangu na mimi mtakuwa masaa matatu umeondoka. Amen. Masaa matatu mengine umeondoka. Lakini wale ambao ni skeleton ya kanisa tutakuwepo masaa yote. Maana hata ukiondoka saa tatu unaenda wapi? Utalazimika uwepo. Amen. Lakini endelea kuliombea hilo. Tunahitaji kuinstall nini? Transformer ili tuanze utaratibu wetu. Sasa kazi imeanza. Tuwaambieni watu uponyaji ni bure. Waambieni watu waangalie YouTube. Waje kuombewa bure. Maombezi ni? Bure. Hakuna maji, hakuna mafuta.